tuko hapa kwa ajili ya kufurahisha watalii, ikiwemo mtalii wa ndani au mtalii wa nje. So ungana nami twende pamoja mdogo mdogo mpaka kufika eneo lile la ziwani. Hapa tushafika kwenye sehemu yenyewe kabisa ya Lake Chala, ambako tumefikia pale reception, tunaelekea campsite, na baada ya hapo kuelekea ziwani kule chini. Ni mengi tu nitakujuza, so usiende mbali, hakisha tunaenda bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaimaliza safari hii pamoja. Hii ndio campsite ambayo inapatikana Lake Chala, kwa wale ambao wanakuja na mahema yao kwa ajili ya kuweza kufanya camping katika mazingira haya. Hapa ni sehemu ya kulia chakula. Kule ni sehemu za mahema, kama unavyoweza kuona mahema yalivyo, sehemu ambazo hema zinakuwa zinawekwa kwa ajili ya wewe kuja kupumzika au kulala malazi. Ni nzuri, imekaa kwa kitalii zaidi. Unaweza kuona hii ni sehemu ya bar restaurant, na kwa ajili ya wageni kupumzika. Kwa mbali kule unaweza kuona kuna luxury campsite kwa ajili ya wageni ambao wanafika maeneo haya kwa ajili ya kutaka kupumzika na kuspend time zao mazingira haya. Na pia mbele yake kuna uwanja wa kufanya campsite kwa wale ambao wanakuja na hema zao zile ndogo ndogo, kwa ajili ya kuweza kuenjoy mazingira haya. So it's so beautiful. Can you see the nature? I see it from here. How beautiful it is. Lake Chala. Hatimaye we are here. Huu ndio uzuri wa Lake Chala, kama unavyoweza kuona kwa mbali, tunakudokezea mdogo mdogo. Nikuvute taratibu. Hii ndio reception, maeneo ya mapumziko, unapiga vinywaji vyako hapa na nini, huku unapata view tamu amazing ya ziwa hili Lake Chala. Wow, this is so beautiful. Hili ndo ziwa Chala lenyewe sasa, ambalo limetutoa mjini mpaka kufika hapa kwa ajili ya kuweza kuona uzuri wa ziwa hili ambalo nao ni Crater Lake, ambayo inapatikana mazingira haya ya Rombo. Ukiwa kwa juu hivi, kutokana na uoto asili unaoona huku, ni kama kumekauka na nini, unaweza kuona ni kama hakuna vitu amazing ambavyo vinapatikana huku, lakini endapo utafika mazingira haya, basi utaamini kwamba uzuri wote umejificha hapa chini. Ziwa hili lina pande mbili, na pande moja ipo Kenya na pande nyingine ipo Tanzania, lakini unasema robo tatu ya eneo hili la ziwa lote ipo Tanzania. Robo tu peke yake ndio imebakia, upande wa kulia pili ipo Kenya, lakini wenzetu wa Kenya wametuzidi maarifa na ujuzi, wameinvesti sana vya kutosha kiasi kwamba linapata umaarufu sana upande ule, wakawa wajakukua nalo kwa kipande kidogo tu. Unaweza ukatupa historia halisi ya hili eneo, kwamba sio, nasikia kuna mzee alikuwa akikaa hapa juu na nini kabla ya volcano na Chala ndio ikapatikana hapo hapo nini, sio huyo mzee, huyo mzee alikuwa anaitwa Chala. Alipotea yule mzee mmoja kwa moja, hadi leo yeye alipotokea volcano. Huyo mzee alikuwa anaishi na familia yake hapa juu juu hapa, kuna kikofia cha mlima. Kuna kofia mlima hapo, kwa hiyo mzee alikuwa amejenga hapo juu mlima. Alikuwa anaishi hapo na familia yake yote. Hamna hata familia. Ujio zamani palikuwa hamna hata mtu akusema labda ngoja tunaenda labda tutoke labda kuna mwingine yuko da mwingine wapi. Walikuwa wanaishi sehemu moja wote. Kwa hiyo mzima yani. Ilipotokea ilipotokea hii wakazama na mifugo yao na nini na kila kitu. Kwa hiyo yani ikawa ni historia. Chala amezama hapo, Chala amezama hapo. Kwa hiyo yani mpaka sasa ni kama vile ndo panaitwa Chala.
Lakini Chala ndo jina la huyo mzee. Ndo jina la huyo mzee ambao ndo limebeba jina la eneo hili. Okay. Na mshajaribu kufuatilia kujua kwamba hii volcano ilitokea miaka gani? Hapa. Yaani hii kuna mzee alikuwa anakaa hapa, alikuwa ni mwasibu. Tujaribu kumuuliza kama maana ni mzee alikuwa ameshazeeka, alikuwa ni mzee wa umri. Tujaribu kumuuliza akasema yaani hata yeye alisimuliwaga. Alikuja akakuta story huko kwa Chala. Story kuna Chala. Na hii historia hata mimi mwenyewe nilikuwa nimesikia mdogo. Babu yangu kwa anipigia hadithi ananiambia kuna jioni moja niko Rombo huko. Anaitwa Chala. Yeye mwenyewe anasema yeye mwenyewe anakwambia yeye mwenyewe alikuwa alisikia. Kwa hiyo anaonyesha ni kwamba ni la muda mrefu sana. Ah, okay. Bwana ni uzuri wa aina yake hapo unaweza kuona. Lake Chala, tunashuka mdogo mdogo kuelekea ziwani kule. Yeah. Watalii wengi wakija huko wanakuja kushangaa tu ziwa yani. Hakuna activity nyingine zote zinazofanyika huko mziwani. Hamna. Wauja tu kwa ziwani hapa. Wanaenda kwa ziwani, kuna sehemu ambayo iko pale imetengenezwa platform pale. Wanakaa hapo wana enjoy. Wanapiga picha na fry. Wanapanda. Yeah, okay. Na hamjafikiria kuanzisha activity zozote hapa? Kufanya labda kama haiku. Zozote tu ambazo ziko pembezoni mwa ziwa au na ziwani pia kwenyewe. Hapa labda hatimaye tumefika ziwani na ziwa lenyewe ndio hili unaoweza kuliona namna lilivyo kubwa. Inasemekana robo tatu ya ziwa hili lipo Tanzania, robo pekee ndio liko mpaka Kenya. Na ukubwa wa ziwa hili unasema hapa mwanzo baada ya tua mbili tatu tu unakutana na mita 90 kuelekea chini, na katikati ya ziwa lenyewe kuna mita kama 250 hivi approximately, ambayo inasadikika ni kama viwanja vitatu vya mpira kwenda chini urefu wake. So unaweza kuona ni urefu wa aina yake. Na ndio maana pia wanakataza watu kuogelea hapa kutokana na kwamba kina chake ni kirefu sana. Lakini ni sehemu nzuri kwa ajili ya kupumzika, kuenjoy, kurefresh na kujionea maajabu ya eneo hili. Pembezoni mwa ziwa hili unaweza kuona kuna uoto ambao ni mbichi kabisa wa kijani, tofauti na ukiwa juu milimani ambako unaona kama baadhi ya mimea imekauka kauka kutokana na kwamba pia ni eneo la jabali au eneo la mlima ambalo ni kama miamba hivi ambayo imezunguka eneo hili la ziwa. Hivyo basi inakuwa sio rahisi kupitisha maji kufika mbaka kwenye mimea ambayo ipo juu kule. I'm going to go in the first.
Hapa nilipo nipo katikati ya ziwa lenyewe kabisa, Lake Chala, ambako wanasema urefu wake katikati ni mita 250. Kwenda chini ni kama viwanja vitatu hivi vya mpira. So hizi ni moja ya adventure activities ambazo zinapatikana katika Lake Chala, lakini adventure activities hizi ni kwamba unasaini mwenyewe kwamba whatever happens iko at your own fault. So baada ya kusaini kufanya taratibu zote za malipo, hivyo basi na mimi ndio nikapata fursa ya kuweza kuingia katikati ya ziwa hili na kuweza kufanya adventure hii kama wanavyoweza kuniona. Hapa nipo katikati kabisa, enjoying the nature, the environment ambazo zinapatikana katika mazingira haya pande zote, ukiwa unatizama milima pamoja na majabali ambayo yamezunguka eneo hili. Uoto wa green kama vile unavyoweza kuona, samaki wengi chini ya maji na vitu kama hivyo, japokuwa kuna mawimbi hapa na pale, so inabidi uwe so calm kama unataka kufanya kayaking kama hivi, boti hizi, kupiga makasia na vitu kama hivyo. Upande wa pili kule kabisa unavyoweza kuona kule ndo Kenya kule. Kwa hapa niko Tanzania, robo tatu ya ziwa hili inasemekana kwamba liko upande huu wa Tanzania, na mimi niko katika robo tatu hiyo ya upande huu wa pili, na upande ule kule mwingine inasemekana alipo robo ipo Kenya. So just having fun na enjoy kama hivi. Fanya hima na wewe uweze kufika Lake Chala, hata kama hutofanya kayaking, basi hakikisha kwamba unafika, unajionea uzuri huu na una enjoy mandhari hii kuwepo hapa katika mazingira haya. So endelea kufuatilia katika adventure activities kama hivi, kuna mambo mengi mangapi mazuri ambayo tunakuonyesha na kukufunza, kukuonyesha vitu ambavyo vinapatikana katika mazingira yako ya kila siku. We'll be right back.
bye bye to Lake Tala. Till next time, we meet again in Adventure World. The boy send the adventurer.